la mteule wangu mmoja Dasi. Ninaambiwa ana mambo ambayo hayaendani na maadili ya kazi yake. Zipo tuhuma kwamba anachukua hata wake wa watu. Nilikwisha kumuonya siku za nyuma. Nafikiri hakuweza kuonyeka. Na kwa sababu jukumu langu pia ni kusimamia maadili na nidhamu za watendaji, ninakuagiza Mheshimiwa Jafu uongee na Mheshimiwa Mkucheka kwamba huyu kazi ya udasi nimeitengua leo. Mtafutieni kazi ya chini ambayo aliyo nayo na uwezo na asifanye hapa. Kwa hiyo utamweleza Mkucheka aniletee mapendekezo, au kama yuko hapa mnayemuona mwingine anafaafaa udasi nimpe. Mkuu wa mkoa, nani anaweza akafaa udasi? Tunamaliza hapa hapa, kwani lazima tusubiri? Mheshimiwa Rais, ofisi ya mkuu wa wilaya ya Kisarawe kuna afisa tawala, anaweza kabisa kufanya kazi hiyo. Afisa tawala yuko hapa? Njoo hapa afisa tawala. Ana elimu gani? Ana elimu gani? Una elimu gani afisa tawala? Karibu. Masters in public administration. Una masters ya public administration. Kuanzia leo wewe ni dasi, kaendelee kufanya kazi. Ili na ninyi sasa mkagombanie wanaume na mkuu wa wilaya. Alafu wote muondoke. Ila hongera mama, unaitwa nani? Nani? Mwanana Msumi. Mwanana Msumi. Mwanana Msumi oye! Haya, mwandikieni barua leo aipate, huyu ndiye dasi wa Kisarawe. Sawa jamani? Mwanana Msumi oye! Mwanana Msumi oye! Oye! Nenda ukafanye kazi dasi. Njoo ukae huku kwanza. Mpe kiti hapo akae, mtafutie kiti hapo. Kisarawe oye! Tunataka watu tunao wateua kwenda kufanya kazi wakafanye kazi tulizowatuma. Hiyo ndio Tanzania ninayoitaka. Wala hakuna cha kuhamisha. Ukiharibu hapo unaharibikia hapo hapo. Huo ndio ubaya wangu. Nitatimiza wajibu wangu ili mahitaji ya Watanzania wayapate kiukweli. Kwa sababu Watanzania hawa wanahitaji maendeleo. Wanahitaji kero zao zitatuliwe. Kisarawe oye! Kisarawe oye! Ndugu zangu wana Kisarawe, nina ratiba ya kazi nyingine. Nimekuja hapa kuwasalimu na nimejitahidi kuwasalimu